Juda anapiga raundi, anakuja, akacheki, ah, ule ni prostitute. Kasema acha ni changamke, acha ni jibonge. So akaishia, akamwambia ni aje na nadai. Unadai, ya, uliza, inaweza. Akamwambia obvious inaweza. Kauliza uko na dongapi. Akasema nitakupiga mbuzi moja. Ah, mdema kaona mbuzi moja iko sawa. Niaje uni DJ Raf ndani ya Sheng Bible Study. Sasa please tumefika, bado tuko kwa Matthew chapter 1 by the way, na tulisema tunapitia genealogy ya Jesus na tunacheki the women who are in that genealogy. Na mmoja alikuwa anaitwa Tamar. Sasa huyu Tamar tulianza story yake kidogo, tukaenda kwa Juda, alafu tukaenda kwa Warasta. So tushamaliza story ya Warasta, we are back to Tamar. Huyu madam alikuwa related na Juda. Juda alikuwa tulishasema mtoi wa Jacob, so alikuwa msee wa tribe of Israel. Alikuwa na watoi watatu, maboy. Wa kwanza alikuwa anaitwa Er, wa pili alikuwa anaitwa Onan, watatu walikuwa naitwa Shela. Sasa huu mtu anaitwa Er ndio alikuwa mewa Tamar. So Er's wife alikuwa Tamar. Then Bible inasema that Er alikuwa msemu wicked sana. Alichachisha, alichoma picha, God akamuua. Yani sai kuna grace kwa sababu ya Jesus Christ. Hiyo time yani ni kama God alikuwa ukichachisha sana, anakuua tu. Hata isemi ati huu msee sijui alienda akalala akaukua mgonjwa, inasema that God akamada. Sasa Juda akaambia Tamar, do hivi, enda sasa uolewe na Onan, the brother wa Er. Na hapa lazima tu understand kitu ilikuwa ina happen, kitu ilikuwa inaitwa the law of the levirate marriage. Hiyo jina Levi with an R inamaanisha a husband's brother. So law of levirate marriage ilikuwa inasema kama mwanamke ameolewa na the firstborn na hajaget mtoi, alafu the husband dies, anafaa kuolewa na the secondborn. But sasa noma inakuwa that ukiget mtoi hata kuwa huyo secondborn, atakuwa recognized kama mtoi wa firstborn. Hiyo ni kumaanisha we secondborn ulikuwa unasaidia tu, umesaidia bro yako, lakini jina yako iko anywhere kwa hiyo story. Sasa Onan alikuwa na do hivi, ikifika tu ni wanasema ni tendo la ndoa, yani kulala na huyu Tamar, yeye anachangamka tu vile inafaa, lakini badala ya amalize shughuli ndio wapate mtoi, yeye alikuwa anarusha nje. We God akaangalia huyu kijana akacheki, utairusha nje nini? Sasa hii ilikuwa important to get mtoi kwa sababu huyu mtoto anafaa kuwa kwa bloodline ya Jesus, na God of course anajua the end from the beginning, na anaona huyu jamaa hii ufala unafanya, wewe unatry kustop bloodline ya Messiah, akamuua pia. God akamada huu msi. Na kuna wasee ubonga about masturbation kwa history, wanasema God anachukia masturbation so much that aliua msi mwenye ame masturbate. Now the truth is masturbation si poa, ni mbaya sana, and we are against it, I am against it, but this is not what happened here. Kitu ili happen hapa ni umsi ali disobey God, and that is why God killed him. Sasa ikabaki, according to hii law tume mention, huyu Tamar anafaa olewe na Shela, the third born, but boy alikuwa mdogo. Juda akaangalia hii story pia akaona, law inasema hivi, lakini huyu madam huyu Tamar atafanya watoi wangu wote wa daddy. Akamwambia du hivi, ishia kwenu, huu Shela akigrow akikuwa mbigi nitakuita, alafu sasa atakuwa husband yako, ndio mget mtoi, ndio the tribe of Juda iendelee. Tamar akaishia. So ikafika time wife ya Juda akadai. Juda akamon, then akaamua, acha nipige raundi kiasi. Akamua ende kucheki place nye ship zake zimeekwa, aone zinaendeleaje. A relax tu kiasi. Tamar akasikia hiyo story, akajua wewe utajua hujui. Tamar alidu hivi, unachiko hiyo barabara ya kuenda kucheki hizo ship za ujama. Tamar alikuja, akajiposition hapo kando ya barabara kama amejifunika veil. Wacheki, amejifunika uso. At that time, prostitutes ndio walikuwa anajifunika uso. So, kuna zile nguo widow alikuwa anafaa kuvaa kama Tamar mwenyewe. But sasa ashapiga ile veil. Juda anapiga raundi, anakuja, akacheki, ule ni prostitute. Kasema acha ni changamke, acha ni jibonge. So, akaishia, akamwambia yeye ni aje na nadai. Unadai, uliza, inaweza. Akamwambia yeye obvious inaweza. Kauliza uko na dongapi. Akasema nitakupiga mbuzi moja.
Ah, mdema kaona mbuzi moja iko sawa. But akamuuliza, unajua huyu jamaa si ati alikuwa na mbuzi tu amekuja nazo akitembea hapo kwa barabara. Akamwambia sasa, na huu ukienda nitajuaje utatumana mbuzi iletwe? Akamshow sasa itabidi uache deposit ama uache kitu ya kuni make ni kuwe sure that hiyo mbuzi nitaletewa. So jamaa unajua aliacha nini? Akaacha the staff number 1, ile mkuaju ya kutembea. Alafu akaacha seal. So seal sometimes ilikuwa kitu kama ring, lakini iko na mark ya family. Hata si mark tu yako, mark ya family na ile string yake. So seal na string yake. Ni kama yani huyu jamaa aliacha ID. Na si ID yake, ni ID ya familia. Wanaume, njaa ni kitu mbaya. Na kukosa self control ni even worse than hiyo njaa. Kwa sababu huu jamaa si ati hiyo mkwaju hakuwa anahitaji. Umse ni mzee. Si ati alikuwa tu hiyo mkwaju anatembea ngatu ameinua juzi, alikuwa anahitaji. But ameshaachia prostitute. Alafu ID amewaacha pia. Ni kama uende pale Koinange uamue, ushaamua. Lakini hauna do. Ule prostitute akwambie, "Wewe niachie ID." Alafu sasa tuende mtaani utume rider ati ndio ampelekee do yake. Alafu uchukue ID yako. Hiyo ndio kili happen. So Judah alimaliza shughuli, akaishia akaambia boy wako yeye niaje, nimetoka kuchangamkia prostitute fulani, hebu mpelekee hii mbuzi. Kuishia hayuko. Of course alikuwa anajua kitu anadu. Ukumbuke Judah ni father-in-law wa Tamar. We noma sasa. Jamaa kaanza kuulizia, we niaje, umecheki prostitute fulani alikuwa hapa? Mgani sasa? Haiwezekani, hayuko hapa. Akarudi akamwambia, huyu mdema patikani. Judah akamshow sasa hii story ya kwenda tukiulizia ulizia ati huyu dema ati alikuwa hapa anauza nga hapa kwa barabara, tutajiaibisha. Achana nayo. Yaani huyu msee alisema acha hiyo seal iende na acha hata hiyo staff yangu iende tu. 3 months later akakama kaambiwa, "We Judah, ule Tamar, ule daughter-in-law wako ashakuwa prostitute." Ah, Judah alisema, "Enda umchukue tukuje tumchome." Si tumchome na maneno, tumchome. Yani wamchome ya dead. Na kitu interesting hapa ni ile noma yenye uko nayo sana sana ndio uona kwa watu wengine. Huu Judah tushaona ameenda kufanya ile solicitation. Ye mwenyewe ameconsult a prostitute. Na akisikia daughter-in-law wake amekuwa prostitute anasema achomwe. So jamaa kaenda mwenye ametumwa, kaambia, "Tamar niaje, twende hivi, nimetumwa ni kuchukue tukakuchome." "Kwa nichome?" Mbona ati ni ile story ya ushakuwa prostitute, Judah amesema hivyo." Akasema, "Oh, story ya Judah haina noma." So Tamar alipatia umse the staff, the seal na hiyo string yenye ilikuwa imeshikilia hiyo seal. Akamwambia, "Sasa mwenye alinipatia ball, hizi ndio vitu zake." Akapelekea Judah. Judah akajua hapo amenaswa na akafeel guilty sana kwa sababu sasa ye mwenyewe ameslip na daughter-in-law wake. Na time ikafika akaget watoi Perez na Zera. Na watoi ndio walikuja wakaendeleza sasa genealogy ya umsi anaitwa Judah. Yani sometimes God ufanya vitu zingine hata yani au understand. So hatuwezi kaa tuseme Tamar did the right thing. Na pia tunaona importance yoy kitu yenye alidu. Hapa tu mimi nakwambia God works in his own ways. Saa ingine vitu ziu happen na kitu fiti ina come out of that. So ingia kwa comments niambie una feel ni nini una learn na ni nini unaweza get out of history ya huyu madam. Then next tuna cover story ya sasa si mtu alitumia prostitution. Prostitute alikuwa anaitwa Rahab on the next episode of Sheng Bible Study.